Na habari za usiku huu mpendwa mtazamaji wa Star TV, karibu katika Star TV Habari. Tukujuze taarifa mbalimbali tulizokuandalia kwa siku nzima ya leo. Taarifa nyingi miongoni mwazo ni pamoja na TANESCO mkoani Mwanza yapata hasara ya shilingi milioni 10 baada ya mafundi vishoka kuunganishia wananchi umeme kinyemela. Kwa taarifa hii na nyinginezo nyingi ni kusihi ubaki nasi, ila kwanza tutazame muhtasari wake. Madereva wawili wafariki na watu wengine watatu kujeruhiwa baada ya basi la Mombasa Raha kugongana na gari Toyota Hilux katika kijiji cha Liamba Mgongo mkoani Geita. Rais mstaafu awamu ya nne Jakaya Kikwete azindua taasisi yake ya maendeleo ya Jakaya Kikwete Foundation. Katika habari za biashara na uchumi, jitihada za serikali kufikia uchumi wa viwanda kufikiwa ikiwa wananchi watatumia bidhaa zenye kutengenezwa hapa nchini. Katika michezo na burudani, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Salum Mayanga, atangaza kikosi chake kwa ajili ya mechi za kuwania kufuzu michuano ya Kombe la Afrika na viwanja vitakavyotumika katika michuano ya Kombe la Dunia mwaka 2018 nchini Urusi vipo katika hatua nzuri ya kukamilika. Naam, karibu mtazamaji katika taarifa ya habari. Mwenyeji wako ni Ali Isa. Tuanze kwa habari za kitaifa. Madereva wawili wamefariki dunia na watu wengine watatu kujeruhiwa baada ya basi la Mombasa Raha kugongana uso kwa uso na gari aina ya Toyota Hilux katika kiicha Liambwa Mgongo baada ya barabara ya Masumbwe Ushirombo wilayani Bukombe mkoani Geita. Basi hilo lenye namba za usajili T860BDF lilikuwa likitokea Ushirombo kwenda Mwanza. Mwanahabari wetu Makunga Peter Makunga ana taarifa zaidi. Ibu wa kaimu mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Bukombe Dr. Nyamhanga Lenji amekiri kupokea maiti moja na majeruhi wanne, na wakati wanapowapatia matibabu majeruhi hao mwingine akapoteza maisha na kufanya idadi ya watu wawili kufariki. Katika majeruhi kuna wanaume wanne na mwanamke mmoja, jumla wanakuwa watano. Katika hao wawili, mmoja alifariki hapa hapo katika eneo la tukio na mmoja alifariki ambaye alikuwa ni dereva, alifariki wakati anahudumiwa. Dr. Nyamhanga amewataja waliofikwa na mauti. Tulipokea maiti moja ya kwa jina anaitwa Kulwa Charles Shija. Huyu ni dereva wa Kenta kutoka Shinyanga ambaye yeye alifariki hapo hapo kwa tulipokea maiti yake. Lakini katika majeruhi tulipokea majeruhi wanne, ambao katika wanne watatu walikuwa ni wanaume na mwanamke mmoja. Katika kuhudumia majeruhi mmoja alifariki, ambaye ni Juma Lubinza ambaye alikuwa ni dereva basi la Mombasa Raha, naye ni mkazi wa Shinyanga. Shuhuda wa tukio hilo aliyefika awali, mtendaji wa kata ya Liamba Mgongo Nelson Yaubedi, amesema majira ya saa 11 alfajiri alisikia kishindo, akatoka nje na kukuta ajali ya magari mawili imetokea. Muda asubuhi saa 11 tumesikia kishindo kikubwa, kutoka nje tukakuta ni ajali ya basi la Mombasa pamoja na Hilux single cabin, ambapo driver wa single cabin alifariki hapo hapo na driver wa basi kubwa amekimbizwa hospitali, ambapo kama majeruhi, lakini tunapata taarifa kwamba amefariki mia. Na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mabulambo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema ni uzembe wa dereva wa basi la Mombasa Raha ambaye alikuwa na mwendo kasi bila kuangalia yuko kwenye kibao cha kilomita 50 na aka overtake lori la Azam na kisha kuligonga gari dogo hilo na kupinduka. RPC Mponjoli anaendelea kuasisitiza madereva kufuata sheria na kanuni za uendeshaji wa magari wawapo barabarani ili kuepusha ajali na vifo visivyokuwa
vya kawaida. Makunga Peter, Makunga Star TV, Bukombe, Geita. Madereva nchini wametakiwa kufuata sheria za usalama barabarani ili kupunguza ajali zinazoweza kuzuilika. Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga katika mkutano maalum wa kanda wa kujadili na kutathmini changamoto za usalama barabarani na jinsi ya kuzikabili. Hii hapa taarifa kamili. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga amesema kikosi cha usalama barabarani kitaendelea kuhakikisha kuwa ajali za barabarani zinadhibitiwa, kwani zimekuwa zikipoteza maisha ya watu wengi na wengine kuachwa na ulemavu wa kudumu. Mwezi wa 11 mwaka jana mpaka sasa matukio ya ajali yako kidogo sana, yanaendelea kupungua, na hata ukiangalia kwa siku nzima, kwa mfano nikichukulia tu siku ya jana, kwa takwimu ambazo nimezipata kulikuwa kuna ajali 8 tu na vifo 4, kitu ambacho sio cha kawaida kwa miaka ya nyuma, kwamba kwa nchi nzima kwa kuna ajali 8 na vifo 4 peke yake. Kwa hiyo niweze kusema kwamba ni hatua nzuri, tunakwenda vizuri, lakini tunatakiwa kujitahidi zaidi katika kukabiliana na ajali za barabarani. Mwenyekiti wa mfuko wa barabara nchini RFB Joseph Haule amesema kuwa bodi hiyo inashirikiana na taasisi nyingine katika kuhakikisha ubora wa miundombinu ya barabara inakuwa salama na kupitika wakati wote. Afrika ni bara ambalo linaongoza kwa ajali nyingi za barabarani, kiasi ambacho mtu kusafiri katika barabara za Kiafrika una chansi kubwa sana ya kupata ajali katika nchi za Kiafrika kuliko ukisafiri barabarani katika nchi za Ulaya. Na nimetoa statistics pale, takwimu zinazoonyesha kwamba ulimwengu mzima kwa mwaka watu wanaokufa kwa ajali za barabarani ni 1,200,000 ulimwengu mzima, lakini Afrika peke yake wanakufa karibu 300,000, ambayo ni karibu robo ya watu wote wanaokufa kwa ajali za barabarani ulimwengu mzima wanakufa Afrika. Mkutano huu wa siku mbili ulioanza leo jijini Dar es Salaam umewakutanisha wadau mbalimbali wa kimataifa wa masuala ya ujenzi na usimamizi wa usalama wa watu na mali wawapo barabarani. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam. Mtazamaji kutoka jijini Dar es Salaam, tuelekee mkoani Tabora ambako mvua zinazoendelea kunyesha zikiambatana na radi zimesababisha vifo vya watoto wawili wa familia moja na kumjeruhi mama yao wilayani Kaliua mkoani Tabora. Watoto hao wametambuliwa kuwa ni Zuena Yahya mwenye miaka 18 na Saada Yahya mwenye miaka 10. Mwandishi wetu Robert Kakwesi ametuletea taarifa ifuatayo. Uongozi wa wilaya Kaliua ukiwasili katika familia ya wafiwa kuwapa pole. Mimi nilikuwa shambani, basi kidogo likajitokeza wingu. Baada ya muda tu si mrefu kwa kweli manyunyu yakaanza. Kwa hiyo hata zile shughuli zilizokuwa nazo kule shambani nikawa nimeziacha. Baada ile mvua kunyesha kwa muda mrefu sana, mvua nzito, upepo, ilipiga radi mara moja tu. Wakazi wa eneo hilo na wafiwa wanafarijiwa. Ndugu zangu, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya yetu ya Kaliua tumekuja hapa kuwapa pole kwa ajali tuliyoipata katika familia hii. Tunawapeni pole sana kwa tatizo hilo. Tunaomba tuwe na moyo wa subira, na naomba tuendelee kuamini katika imani zetu. Safari hii ambayo imewapata hawa watoto ni safari yetu sote, tunatangulizana tu. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri ndugu wananchi, pale unapoona dalili za mvua uchukue tahadhari kadri inavyowezekana. Tao tumepatwa na majanga ya mashamba, tusikate tamaa wakati taratibu zingine za wataalamu kufanya tathmini wanaendelea nazo juu ya msiba ambao uliotupata. Aliyepatwa na tatizo baba wa familia ni ndugu yangu. Mimi naendelea kuwashukuru wana Usimba kwa namna nilivyoona mmekusanyika kwa huzuni mkubwa kuungana na sisi wana familia katika msiba huu. Mama watoto waliofariki dunia, hali yake inaendelea vizuri. Yaani kwanza kushtukia tu kama vile mtu ame, yani kusikia ile radi kama vile mtu kanibabua tumbo hili lote, mkono ziwa. Tayari nikaanguka hapo, nikaanguka kifudifudi, nikasema Mungu wangu, mimi nafia nini? Nimekosa nini? Kwa kweli sasa hivi nafu, naweza nikasema nafu kwa upande. Yale maumivu yalikuwa kama yamebabuka na moto yamepungua. Tumempokea, tumemweka hapa, tumemwezesha matibabu. Lakini sasa hali yake kweli inaendelea vizuri kama mlivyomuona. Anaweza kaongea, anaweza akafahamu kila mtu na tukio lilivyokuwa mpaka sasa. Mbali ya vifo hivyo, mvua ilionyesha pia iliharibu baadhi ya mashamba yenye mazao mbalimbali
yakiwemo mahindi na tumbaku. Robert Kakwesi, Star TV, Tabora. Rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete amezindua taasisi yake ya maendeleo ya Jakaya Kikwete Foundation inayotarajiwa kujielekeza zaidi katika mambo makuu manne ya maendeleo ya binadamu, afya ya mama na mtoto pamoja na utawala bora. Taasisi hiyo yenye wajumbe 9 licha ya kuhusika na utoaji sera pia itajikita kwenye nyanja za maendeleo endelevu kwa kusaidiana na serikali ili kuondoa umaskini na kukabili tabia nchi. Taarifa zaidi na Winifrida Ndunguru. Baraza hili la wadhamini ndicho chombo kikuu cha sera cha taasisi yetu. Hiki ndio kitakachokuwa kinatoa mwongozo. Baraza itatoa mwongozo, lakini baraza la wadhamini ndio wadhamini kwa chochote kitakachokuwa kama ni rasilimali au mali za taasisi. Kikwete anatoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam mara baada ya kuzindua taasisi hiyo, ambapo pamoja na mambo mengine amesema alibuni wazo hilo kabla hajastaafu kwenye nafasi ya urais, ikiwa maisha yake yote aliyatumia katika shughuli za umma. Amesema kuzinduliwa kwa chombo hicho ana imani kitatoa mchango wa maono yake ya kuendelea kutoa mchango kwa Watanzania, na wala si kwa nia ya kushindana na mtu au chombo chochote. Tutafanya kazi na serikali. Hatufanya kazi ya kupingana na serikali. Hatuwezi kuwa badala ya serikali. Lakini sisi tutachangia nguvu pale ambapo serikali na jamii inapona kwamba tunasudia. Sababu kuna mambo mengi. Lakini pia sisi tunaota sisi tutashirikiana na taasisi nyingine zinazofanya shughuli kama zetu. Nasema hivi hatuna mashindano na mtu. Ila sisi tunataka kushirikiana. Kuhusu malengo hayo manne ya kimaendeleo, Rais Mstaafu Kikwete amefafanua. La tatu ni elimu na vijana. Education and youth. Na kwenye eneo hilo jambo letu sisi of interest ni elimu. Elimu bora kwa vijana wetu. Lakini elimu ile ambayo ina shabaha ya kuendeleza vipaji vyao. Lakini pia tutashughulika na ulezi wa vijana. Hasa katika kuandaa waweze kukuza vipaji vyao vya uongozi. Wajumbe wa bodi hiyo ya udhamini ya Jakaya Mrisho Kikwete Foundation ni Balozi Ombeni Sefue, Profesa Rwekaza Mkandala, Balozi Mwanaidi Sinane Maja, Profesa William Mahalu, Bwana Abubakari Baharesa, Bi Genevieve Sangudi, Dato Sri Idris Jala, Balozi Charles Steve pamoja naye Dr. Carlos Lopez. Winifrida Ndunguru, Star TV, Dar es Salaam. Shirika la umeme Tanzania TANESCO limepata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 10 katika mradi wa umeme vijijini Rea awamu ya pili wilayani Magu mkoani Mwanza, kutokana na mafundi vishoka kuunganishia wananchi nishati hiyo kinyume cha sheria baada ya mradi huo kukamilika tangu Julai mwaka jana. Hii ni pamoja na kuweka nguzo na kufunga mita katika makazi ya watu kinyemela kwa zaidi ya nguzo 12 na mita zisizosajiliwa kwenye mtandao wa shirika. Mwanahabari wetu Wilson Elisha ameandaa taarifa kamili. Mita wamefanya bypass, ile internal bypass ndani ya mita, zingine kabisa hata kwenye system yetu na mfumo wetu wa computer hazijaingia. Hayo yamebainishwa na meneja wa shirika la umeme Tanzania TANESCO wilaya ya Magu mkoani Mwanza, Martin Kilenga, katika zoezi la ukaguzi wa miundombinu ya shirika hilo katika miradi ya umeme vijijini Rea awamu ya pili wilayani hapa. Kilenga amesema kuwa operesheni hiyo imebaini nguzo zaidi ya 12 zilizochimbiwa kinyemera na watu wanaojiita mafundi wa shirika la TANESCO. Lakini nitoe rai zaidi kwamba huyu kijana anayesumbua kijiji hiki ambaye anaitwa Selemani na wanamfahamu, wananchi watoe ushirikiano tumweke mkononi. Afisa usalama wa shirika la TANESCO mkoa wa Mwanza, John Shirare, amesema kuwa amebaini licha kujiungia, pia vishoka hao wamekuwa na hujumu katika njia kuu kwa kuwaungia wananchi, hali inayohatarisha vipoza umeme. Kwa mfano, kuna line moja imejengwa ina nguzo 5. Hiyo line spani zake, yani kutoka nguzo mpaka nguzo, kuna nguzo zingine ni zaidi ya umbali wa mita 100, ambapo kikawaida inatakiwa iwe mita 50. Aidha, Chilala amesema kuwa mradi wa umeme vijijini Rea awamu ya pili
umekuwa unatoza shilingi 27,000 kwa wananchi kuungiwa nishati ya umeme, huku vishoka hao wakiwatoza wananchi kati ya shilingi 150,000 mpaka 300,000, jambo ambalo wananchi wamekuwa wakilalamikia shirika la TANESCO. Vitu hivyo, vitendo hivyo vinatishia hasara shirika na kulipotezea mapato, na kwa kuwa shirika hili ni la umma, kwa ina maana ni serikali inakuwa imepata hasara moja kwa moja, na wananchi sisi wenyewe kama wananchi tumepata hasara. Mwenyekiti wa kijiji cha Kigangama wilayani Magu, Doto Kondela, na baadhi wananchi walioungiwa umeme na vishoka hao wamesema kuwa mafundi hao wamekuwa akiwaeleza kuwa ni wafanyakazi wa TANESCO, na baadhi yao wamekuwa katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya REA awamu ya pili wilayani hapa. Watu wametumia gharama zao, na watu kadri zaidi ya watu watatu wanasema kwamba wametumia gharama ya kitatu kila nguzo. Walileta vijana wengi wa kina sele, ndo aliunga pale katao ikaweka hiyo mita sele. Ilitoa shilingi 200,000 likaletewa nguzo. Nguzo yenyewe ililetwa na bajaji. Katika operesheni hiyo ambayo imewashirikisha askari polisi, imegundua hujuma mbalimbali zinazofanywa na baadhi ya mafundi vishoka wanaojihusisha katika kuwaunganishia wananchi huduma ya umeme kinyume na taratibu ya shirika la umeme Tanzania TANESCO. Wilson Elisha, StarTV, Magu. Wilaya ya Geita imetoa miezi mitano kwa wakazi waliovamia hifadhi ya msitu wa Rwamgasa kuhakikisha wanavuna mazao yao na wenye nyumba kuzibomoa na kuondoka katika hifadhi hiyo, pamoja na juhudi za wakala wa huduma za misitu na halmashauri kulinda na kusimamia misitu ya hifadhi. Uvamizi bado unaongezeka kwa kasi kila mwaka, wananchi waliovamia hifadhi za misitu wakiwa wamejikita katika kilimo, ukataji miti kwa ajili ya mkaa, uvunaji haramu wa mazao ya misitu, uanzishaji wa makazi na ufugaji. Taarifa kamili na Salma Mrisho. Uharibifu wa mazingira ndani ya hifadhi ni mkubwa sana. Ni lori ambalo limekutwa katika pori la Katoro likiwa limebeba mkaa magunia 80, huku kibali cha usafirishaji kikiwa kimeisha muda. Unilipia shingapi kwa kila mti? Ni shamba langu, sio kwamba ninanunua kwa kila mti. Na maana ni shamba langu, nilinunua la kwangu. Taarifa ya ETP ku expire. Kama manager hana taarifa, nani ana mamlaka ya ku extend hapa? Hiyo moja mbili. Kutoka Geita kwenda Mwanza, TP unamwandikia mtu siku moja, zimezidi sana mbili. Hifadhi ya msitu wa Rwamgasa una heka zaidi ya 15,000 na kaya 63 zilizotambuliwa zinaishi humo. Maisha yanaendelea, wenye kulima wanalima, kuchoma mkaa, kukata mbao na kadhalika. Kuweza kuomba kwa sababu kulingana na maisha yalivyokuwa yamenikabili na hali ilivyokuwa ngumu, na nikakuta kuna sehemu ya uwazi, hivyo nitamani kukaa maeneo haya. Hapana, mimi nikuta wenzangu wamejenga, kaongea nao nikamwambia jamani, na mimi niweze kupata ka eneo nikafanyaje? Kajenga sema ila bana, hii sehemu hata sisi ni wavamuzi. Kwa mujibu wa sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002, imezuia shughuli zozote za kibinadamu kufanyika katika hifadhi. Kwa hiyo adhabu yake ni kali sana. Ni kifungo kisichozidi miaka 2, lakini sheria imerekebishwa ile sasa hivi. Unafungwa mpaka miaka 7. Mkutano unaitishwa na kutoa elimu kwa wananchi na wanaoishi katika hifadhi kutakiwa kuvuna mazao yao muda ukifika, kubomoa nyumba na kuondoka wenyewe. Unawezaje ukautumia msitu kwa ufugaji wa nyuki au kufanya kitu chochote ambacho kipo? Na bahati nzuri na wataalamu mbalimbali wako hapa. Mwezi wa pili, eneo hili hapa la Geita mjini ni hifadhi hii. Wananchi walikuwa wanaishi hapa na kuendeleza shughuli zao mbalimbali, lakini wakabomolewa nyumba zao. Nyumba 69 ziliweza kubomolewa. Lakini kubwa zaidi, wananchi wanahoji mamlaka husika inakuwa wapi mpaka wananchi wanaingia kwenye hifadhi, wanajenga nyumba na wengine wanaishi zaidi ya miaka 10. Wameomba serikali waweze kuliangalia hilo. Kutoka hapa mkoani Geita, Salma Mrisho, StarTV. Shukran Salma Mrisho kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni kujuze tu leo ni siku ya kuzaliwa ya rais wa Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein. Kutokana na hilo basi, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein Ikulu ya Chamwino mjini Dodoma. Wamezungumza mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kumtakia kheri rais Shein kutokana na kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Rais Shein amemshukuru rais Magufuli kwa kumtakia kheri katika siku yake ya kuzaliwa,
ambayo ni muhimu. Siku ya kuzaliwa ni siku ya furaha, lazima ikumbukwe, lazima washereheke. Na mimi siku zangu za kuzaliwa husishereheki sana, lakini huwa nafurahi sana. Na leo nimefurahi sana. Pata nafasi ya kumtembelea Mheshimiwa Rais. Kwa furaha hii, basi tumeshare pamoja furaha. Ni siku ambayo inanikumbusha mengi sana ya udogo, ya ukubwa, ya mwelekeo wetu baadaye. Tuna kazi kubwa ya kujenga nchi. Kwa hivyo siku kama hizi tunakaa pamoja, tunabadilishana mawazo, tunafurahi. Amesema ametumia siku hiyo kumtembelea Rais Magufuli ili waweze kubadilishana mawazo, kwani wana kazi kubwa ya kuijenga nchi. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni Jicho Letu Mikoani, na leo hii tupo mkoani Shinyanga.